Kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Hapo awali tulikuja katika hii hoteli ya kupika kebabs na zile sausages na mayai ambazo zinasambazwa na kuuziwa hawkers wale wa tourism Nairobi County. Tukapata ni kuchafu, tukaongelesha mwenyewe hapa kwa sababu sisi kama serikali kazi yetu si kufunga biashara ya mtu. Kazi yetu ni kufacilitate their business. Tukamwambia tu funga siku mbili ama tatu tengeneze mahali unafanyia biashara. Pawe pasafi kwa sababu watu wanakula hii chakula yako ni wengi. Akatuambia sawa. Akatuhakikishia atafunga atengeneze. Leo tumerudi kuangalia kama amerekebisha. Ukiangalia iko ile hali iliyokuwa. Hii ni ile ambayo inapika kebab lakini mahali imeekelewa hata wewe mwenyewe uweze kula ni kuchafu zaidi. Hii ni nyingine, angalia mahali imeekelewa ni kuchafu zaidi. Ukiangalia hizi zote hii ni mafuta. Hii ni ile mafuta wanakaanga nayo. Unaona vile hiyo mafuta inakaa. Inaekwa, inakaangwa, inakuwa recycled. Ndio hizo. Ukiangalia chini kwa floor ni kuchafu. Hapa ndani unaona panya wanakimbia. Huko kwanza ni kuchafu. So ile kitu tunaomba wananchi wa Nairobi. Tunapofanya kazi tunaomba support yenu. Wafanya biashara pia. Wajibika. Hiyo chakula unapika, kuna ndugu yako atakula, kuna dada yako atakula, kuna babaka atakula ama mtu yote. Mwenye mwenye anapika hii, sidhani kama hii mwenye anakula. Kwa sababu ni kuchafu, lakini atataka wewe ulipe pesa, uweze kukula. Kwa hivyo, kama serikali, hatutaachilia mtu mmoja, aumize mamilioni ya watu kwa chakula chake. Lazima tuchukue hatua kisheria, ambayo itamfanya awajibike, hakikishe mazingira yake mahali anafanyia kazi ni pasafi. Wale wananchi wa Nairobi ambao wanakula hicho chakula chake ni kisafi. Hata mafuta yenyewe ukiangalia hapa yale anapikia, mafuta imetani imekuwa black. Hapa kuna zile waste. Ukiangalia hapa pia ni kuchafu. Angalia hapa chini. Angalia hii sufuria. Chafu zaidi. Wale amewekelea. Kwa hivyo wacha tuwajibike, msaidie kama wananchi kuripoti, kupiga ripoti zile mahoteli, biashara yote ya kushughulika maneno ya chakula ambao ni chafu na mazingira ni chafu, ili sisi kama wana mazingira ama serikali ya gatuzi ya Nairobi tuweze kuingililia, tuweze kusaidia maisha ya wananchi wa Nairobi. Tutaendelea na hiyo operesheni ya kutembelea mahoteli, biashara, kuangalia mazingira na usafi, na pia wale ambao wanachafua jiji tutawakataza waweze kuwajibika. So tutaendelea na hiyo operation, itakuwa ni daily routine. Kutembelea biashara, kuwaelimisha, kuambia umuhimu wa kuzingatia mazingira safi na pia